Good evening guys. Good evening again. Hey. Leo nimefundishwa Nairobi. This is what I bought thinking this is MINJI. Mwenye anajua hii matunda niambie ni matunda gani. Nilifikiria ni MINJI my friend. Na kuambia nimepika hako hii kitu. Mepika flowers na shindwa hii. What happens? Hii ni nini? Hii ni nini guys? Haivi? Hakina nimeuziwa tu. Nimeuziwa kwa street. Ati nimemiss MINJI. Nikakuja kupika MINJI. Mtu anajua hii matunda ni matunda gani? Juu inanuka fani. Inanuka fani. Oh, ina taste fani. Zingine zimeiva, zingine hazijaiva. Guys, be aware. Msikuje mkakula vitu zingine. Kuwa aware. Ona vile zimeungua zote at once. Juu nimeuziwa miti za uganga, za uchawi. I think sasa niko na dawa ya corona. Mkujie. So guys, mwenye anajua hii matunda aniambie, but otherwise my message is take caution, usinunue tu kitu yote kwa njia. Nimekoma hata mimi leo. Nimeishi Nairobi lakini leo nimefundishwa Nairobi. Look at this. Hey bwana, yawa. Sawa tu. Na nilikuwa na Sara. Sara hujaniambia. Anyways. Good night. Lakini niko na mboga nyingine hapa. So at least imenipea hopes.